Hey! Habari yako kijana? Salama sana, salama sana. Salama? Niko salama sana. Unafanya nini hapa? Ama uko na kazi ama umetulia tulia tu? Mimi niko hapa niko guede zinashika mbaya. Sasa Mungu amenituma hapa. Mungu amekutuma hapa? Amenituma hapa. So umekutana na Mungu live akakutuma? Mungu amenituma hapa. Oh, amenituma hapa kwa sababu ninatafuta mtafsiri. Oh, mtafsiri. Na nikiangalia vizuri katika neno la Mungu linasema tutafute watafsiri watakaofikisha neno kwa mbuzi zitula tunazohubiria. So nataka nikusaidie kutafuta mtafsiri ama unataka nikutafsiri? Mimi ndio nataka kuwa mtafsiri. Oh, mimi niko mtafsiri. Yes. Yaani kani vizuri na inalipa ama ni nini? Wajackoyah, unajua Wajackoyah? Wajackoyah namjua mzuri, namjua. Wajackoyah anakuja kanisani leo. Yes. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. The earlier we realize what nini hizi vitu. Matali weka kidogo. Kanisani. Yes, kanisa tulikuwa leo, mnajua tuko na mgeni wetu wa heshima ambaye ni Wajackoyah. Today we have a guest which is Wajackoyah. Yes, na tuko na mtafsiri wetu hapa, mtafsiri maalum wa lugha ya kule hivyo unasikianga Jamaica. And today we have a tafsiri maalum, you know, and today we are here. Yes, sasa nilikuwa nataka tuanze na kushukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya maana sana. Tuko na Wajackoyah hapa na hii kanisa inaonekana leo tumebarikiwa kupata mgeni wa heshima kama huyo. So today before we start, everyone should take a puff of weed. Yes! Of which the church of each other gonna transparent for that, no problem. Yes. Sasa Mungu tunashukuru, tunakuja mbele yako. Oh, we thank you Jaja for coming in front of you. Tunashukuru kwa sababu leo umetuletea mgeni wa heshima hapa. We thank you Jaja for today bringing us an important person, you know. Jesus is Lord. Ini blood of Giza. Blood of Jesus. Yo, this is blood of Gaza, you know, blood of Gaza. Hatukuwa tumemaliza maombi lakini yes, yes. It's just taking blood of Gaza, no problem, everything is okay. Yes! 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 Yes. Bwana asifiwe. Praise Jaja. Bwana asifiwe tena. Praise Jaja. Tunamalizia hii mkutano ya leo na kushukuru mtafsiri wetu leo kwa sababu ametusaidia pakubwa. We are finishing this meeting today because what do you say? Repeat again. Let's repeat again so that they can hear you. Let's finish faster because you are burning things. Sijasema uambie. Wewe unaharibu maneno. Nadhani unasema kimeniambia. Hapana, usiseme na choma, nimesema tu useme tunamaliza mkutano. He's saying that we are finishing this stuff here and after here we're going to smoke everyone each and everyone's going to be given one weed per each, you know. Nani amesema tunacho? Nani amesema tunaenda kusumbuka bwana? Mheshimiwa hapa na mheshimiwa atapatia kila mtu weed. Sasa sema kila mtu. Hapana, sasa wewe maneno yako tumemalizia hapa. Tafsiri yako imeisha. Wewe toka wewe. Yes, kanisa mkutano imeisha. Tukutane pale nje.